ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba asubuhi ya leo tena niweze kuwasalimia katika jina tukufu takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninaomba niweze kuleta neno la Mungu ambalo litaweza kutuongoza tena katika siku hii ya leo. Na ninayezungumza pamoja nawe katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka kanisa la Gilgal hapa Mwanza. Na imani kubwa ya kwamba kila moja kwa neema ya Mungu ameweza kukuamsha salama, na kuna jambo jema ambalo Mungu wetu wa mbingu na nchi ametuandalia. Tutasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 22 unaosema, lakini wenu watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Biblia inasema wenu watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Biblia inatuahidi ya kwamba matokeo ya neno la Mungu linaposema katika maisha yetu hayatokani na kwamba tu Mungu aliahidi, yanatokana pia na kwamba yale aliyoahidi yanayoambatana na maelekezo ya ahadi yake, yale maelekezo tunayatenda, tunayaishi. Yale aliyoyaelekeza wakati alipokuwa akitoa ahadi kwetu, yale tunayatenda. Na kama nilivyosema wakati mwingine, kuna wakati nihubiri nikasema mafanikio yanatokana na kufuata maelekezo. Kwa sababu hiyo, yale ambayo Mungu aliyaelekeza ndiyo yanayoitwa neno la Mungu. Siku zote tunapokuwa tunasikiliza neno la Mungu, kimsingi huwa tunasikiliza maelekezo ya Mungu. Huwa tunasikiliza nini ni wajibu wetu katika kuishi pamoja na Mungu. Wajibu wetu kila tunapokwenda mahali, iwe ni kuhubiriwa ibadani, tumekwenda kusali, au tunasikiliza kwenye vipindi vya media kama hivi, vyovyote vile ambavyo tunaweza kutana neno la Mungu katika namna zote, katika mahubiri na mafundisho ya namna yote ile, iwe ni katika kusoma sisi wenyewe, tunachokwenda kusikiliza pale au kupokea kwa njia hizo zote ni kupokea maelekezo ya kimungu. Na tunapokuwa tunakwenda kupokea maelekezo ya kimungu, matunda na matokeo ya yale maelekezo ndiyo yanotupa uponyaji kama tunahitaji uponyaji, ndiyo yanotupa baraka kama tunahitaji kubarikiwa, ndiyo yanayotushindia kutupa Mungu kutupigania vita kama ni vita tulikuwemo katika vita na kadhalika. Kwa hiyo kusikiliza na kutenda ndilo jambo linalotupa baraka. Biblia inasema tukiwa wasikilizaji lakini wasiotenda neno au wasiotenda maelekezo ya neno, maandiko yanasema tunajidanganya. Maana yake tunaweza kuwa kwenye kipindi kama hiki tunasikiliza, lakini Mungu akatuona kama waliokaa kwenye redio au kwenye mitandao ya kijamii kama hivi YouTube tunasikiliza, lakini Mungu akatuona tumekaa hapo kujidanganya, kwa sababu tunakaa kusikia kitu ambacho baada ya hapo hatutakwenda kukiishi, hatutakwenda kukitenda. Biblia ita jambo hilo la kusikia halafu usitende inaliita kujidanganya. Unakwenda kanisani kusali, mahubiri yanahubiriwa, baada ya kuhubiriwa unaondoka, hautaenda kufanya yale uliohubiriwa. Jambo hilo Biblia inaliita kujidanganya. Unasoma kitabu kimeandikwa labda na mtu wa Mungu, lakini kina mafundisho ambayo kwa kweli yanaweza kukusaidia endapo ungeyaishi. Lakini unasoma, lakini na baadaye hautaishi yale uliosoma katika kitabu. Biblia inaita jambo hilo kujidanganya. Kwa hiyo anasema tukisikia halafu tusitende tuliosikia neno. Tukisikia neno halafu tusilitende neno, Biblia inasema katika kufanya hivyo tunajidanganya nafsi zetu. Kwa ninaomba Mungu atusaidie
mambo hayo ya kujidanganya yamekuwa mengi. Idadi kubwa ya watu wanaohudhuria makanisani, watu wanaofuatilia mafundisho mbalimbali katika vipindi vya mitandao ya kijamii au media zozote, wengi wao hawatendi wanayosikia. Kwa hiyo wanajidanganya. Kwa kujidanganya kumekuwa kwingi, na wala si kumdanganya Mungu wala kumdanganya mhubiri au mtu mwingine awaye yote. Maandiko yameita kujidanganya. Tunajidanganya nafsi zetu. Kwa tusijidanganya. Na ili tusijidanganye, Biblia inatutaka tuwe wasikiaji au watendaji. Soma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linamwijia Yoshua kumwambia kwamba kitakachokufanya ufanikiwe ni kusoma kwanza kitabu cha Torati. Ukisome ukimalize, soma chote kitabu cha Torati. Ndivyo Mungu alivyokuwa anamwambia namna atakavyofanikisha jukumu analompa la kuendesha Israeli kutoka hapo katika jangwa la Moabu baada ya Musa kufariki, na kutoka hapo na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, na hatimaye kuwarithisha, kuwagawia urithi wa mipaka yao kwa makabila yao. Akamwambia namna utakavyofanikisha jambo hili, kwanza soma kitabu cha Torati chote. Ukimalize usome mstari kwa mstari, neno kwa neno. Hakikisha umesoma chote kitabu cha Torati. Ukimalize, na ukimaliza kusoma kitabu cha Torati ambacho kilikuwa na vitabu hivi kwenye Biblia tunaviita vitabu vitano, yani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Akamwambia hakikisha umesoma kitabu hiki cha Torati kilichoandikwa na Musa. Chote vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa, vyote hakikisha umesoma na umemaliza vyote kwa neno, mstari kwa mstari. Ukishamaliza kusoma, jambo la pili lazima ulifanye, hakikisha unatenda sawa sawa na hayo maneno yote uliyoyasoma yaliyoandikwa kwenye vitabu hivyo vya Torati. Hakikisha umeyasoma maneno yote yaliyoandikwa humo. Uyaishi, uyasome na uyatende yote. Hakisha umetenda maneno yote yaliyoandikwa humo. Utakapotenda maneno yote yaliyoandikwa humo, ndipo sasa ahadi inakuja. Inasema hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Sasa tunaweza kuona tunavyojidanganya. Sisi ni wepesi kushika hapa mwishoni. Amesema utastawi sana, utafanikiwa sana. Lakini hatusomi kwamba ili ufanikiwe, soma yote mstari kwa mstari umalize. Na ukishasoma na kumaliza, hakikisha kwamba unatenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Uyatende yote, ndipo utastawi na ndipo utafanikisha njia yako. Kumbukumbu la Torati sura 24 nayo sura 28 mstari wa kwanza nayo inasema hayo. Inasema itakuta kaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Yesu asifiwe. Unaona, kutenda ndilo
pa kuinuliwa na kubarikiwa. Tusipotenda tukawa wasikiaji wasiotenda, sisi tunakariri na kudai baraka tu na ahadi, tunajidanganya nafsi zetu. Biblia imesema hivyo. Lakini tukitenda tunapata, tunabarikiwa, tunapokea. Mungu anaanza kufanya yale ambayo sisi ametuagiza kwamba atatufanyia endapo tutasikia na kutenda. Kwa hiyo iweni wasikiaji wa neno, iweni wasikiaji na watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu huku mkijidanganya nafsi zenu. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie katika hayo, na neema yake iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, asante kwa ajili ya neno lako ambalo lina uzima ndani mwake, ambalo umetusikizisha siku ya leo. Ninaomba Bwana Yesu litusaidie, limwezeshe kila moja kuishi sawa sawa na neema na mapenzi yako. Ninakubariki na kutukuza siku ya leo. Nauliza neema ya Mungu kubwa ionekane katika maisha ya kila moja, katika jina la Yesu. Amen.